Simunajua wadosi wengi wamekusanyana ati wanatupangia. Mimi nawaambia hawa wadosi, nyinyi pangeni, lakini hii Hustler Nation tumeshaamua, tunaunda serikali ya mahasla mwaka ujao. Nasikizeni marafiki zangu, wengi wa hawa watu wanasema ati mimi nachochea watu wadogo. Mimi nawauliza, nikisema yule ambaye hana kazi atafutiwe kazi kwanza, hiyo ni uchochezi? Nikisema mama mboga na ule wa mkokoteni ashughulikiwe, atafutiwe mahali ya kufanya biashara, atafutiwe bila atapata pesa ya kufanya biashara, hiyo ni uchochezi? Watu wawache mchezo bwana, wakwende. Kama tunaelewana, kwani Kenya imesemekana ni yao peke yao? Hapana, no. Sijui kama tunaelewana. Tunasema hivi, mwaka ujao tunaanza na mwananchi wa kawaida. Viongozi wangoje. Mwaka ujao tunaanza na kazi ya mwananchi. Wacha vyeo ingoje. Mwaka ujao tunaanza na msaada wa mfanyibiashara na mkulima. Mambo ya mamlaka ingoje. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi wote bwana. Ala, ama ni aje? Tumekubaliana? Tunakubaliana? Wacha mimi niwaulize watu wa Githurai. Mimi nawauliza, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mwanaume wa kusimama na yeye, si mimi nilisimama na yeye? Sasa makosa iko wapi? Leo nimesema, jameni, vile nilisimama na Uhuru Kenyatta, wacha nisimame na mtu wa bodaboda, wacha nisimame na mama mboga, wacha nisimame na yule hana kazi. Makosa iko wapi jameni, watu wa Githurai? Kuna makosa? Hapana. No. Sijui kama tumekubaliana. Sasa simu najua Uhuru Kenyatta anaenda retire mwaka ujao. Nyinyi, kwa maoni yenu, ule jamaa wa kitendawili anajua mahali ya kuanzia hiyo kazi? Anajua? Mimi nauliza nyinyi, mwaka ujao itakuwa ni kitendawili ama itakuwa ni hasla? Itakuwa ni kitendawili ama hasla? Hebu nione wale wanasema ni hasla. Bas, hapa niko na viongozi wengi.